Habari, naitwa Sara Ngwenani, mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Girl on Fire Foundation. Tunakuletea maonyesho ya wanawake wajasiriamali wanaoanza na wale ambao wanataka kukua. Ni maonyesho ya siku tatu ambayo yatafanyika katika viwanja vya kijiji cha Makumbusho kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2019. Maonyesho haya ni kwa ajili ya wanawake, ni pia wanaume tunawakaribisha. Kutakuwa na mafunzo, kutakuwa na network na ushauri wa bure kwa wajasiriamali kukusaidia namna ya kukua za biashara yako. Baada ya maonyesho tarehe 14 tunakutana Kisinga Hall kwa ajili ya kongamano na kupata elimu kutoka kwa wanawake waliofanikiwa na kutoka kwa walimu wa ujasiriamali, watupe mbinu na mikakati ya namna ya kupiga hatua zaidi katika ujasiriamali. Kutakuwa na mdaro, kutakuwa na burudani, pia kutakuwa na surprise ambayo nisingependa mwanamke yote aikose. Ili kushiriki, wasiliana nasi kwa nambari 0762455075. Kwa maelezo zaidi tembelea kurasa zetu za mitandao ya jamii, Instagram pamoja na Facebook, andika mwanamke_tajiri.